wazaliwa wazalendo majisahamu wa hafara za Tarabu bangali atire salamu sinikiwa mjana na manu haba saweka wola wana hojubeha hera isi wa hesra jayet fahari Abdul Sedie namna weka okwezi wa mjarada huo bali wale secretary wa hesraji Dimas Muhammad bana ya ushaishi ni mwambia ni yauka irutu arabu ya milananti kabli ya rasha ni shamando siraji begwa andasi sidele chama li remawe tu arabu ya imana nyasi jumwa ukakabati chama la vili rani kiwa lorana sha gari tafadhalio wanu wa hewa na mikwa juu kwa mapesa kabla roa wana wanu wejajazale kiasi inu wa mapesa yesi rajibwa harazao hena mnaweka we taarifa ila wana hojude haraishi ya wakari tafadhalio mbra tutuwa bahara gozwa nai hafajulo msofu adabu na mkubali ya uka o wana wanu wajazale kiasi inu mapesa Eni unuona mkua juu ya jia teze kwezi watukufu. Izole za bale. Kwezi. Tindu habari za ukawa wanangela dimuwa tile maflera ya hawo hamaka waida zo upariganiha. Engeri jo upananga mingosi. Uwana imabibi harusi. Wabaliye maflera wekawo wa shakirilo ani Benabdubeja na Ibrahimu ali Said wanundo wangu wekawo watatibishawo uwana wotilo ayo maflera yala wanadimu uwana hamzima hamzima inamune leflera la hae Garunao bila kubeja demru tatibisho Usoni mwema na weka ono ya balia e mafilera Emru weka ono ya sariki ya tibale filera wana WhatsApp
wahini msade wuluwa barihima basika mni hawa yukaya ili da wala haina rehema weka wende mwana wabili mdunia basi yamri hawa yukaya limbele daho lijo kaya lane kwa ukange na daho wenda mtamini masela ya milanati mbele lijo kaya lane shamchwa masiji karadibo mwanamchwa hatu tumawasenda du haukaya ngaweni bia za yaho njini pali wanadamu wa walaha wameoka ngojo tumchuma na honi ani uwama angema shefie pia mba uwanu uonesa ya uchowoneka kweli niko tumchuma na honi ni mwasu ni mango tumasenda du nenguchi wa wala rusi uwashiwele mitamini mbezi
wanafasaha alijibu linu walitamani ujumbahawe jumuaha madama maruma ulio wanafsi leo na mtazahawo uzawiani hamidu mungu kumbini hasensi wekao mabahaye haladaweni halimangu nao ya walitamani hasa sena kuhi mwanao Muhammedi Dukani Kairu Jofumidisku wawe kaukaya suambakase lualiko ni sepehe na wewe ulualiko ni jana abunga utafauti hedi kao duwanzia nasi ya wakilio mwanao Muhammedi Sedi Dukani Jofumidisku kaukaya kamwendelewe atotodo kuja almuradi wa Mugadisku imu haria lusumi magomitsamu Sazini. €2,600 au €250,000 au €50,000 zemani sazini. Dimashi tsakilaba. Dimashi. €50,000. Tsakilaba mutoma pesa. Ila €50,000.
Roma. No, la soma diski van que ya tibisiwa o arruaiza. De diski ya zawa, no van a Mohamed Saidi, Dukan, waza le chibo lila. Le chibo kakari malamira lila, walitamani mbaba o chuma amada, wanaharus, matinaudiwa se mshaa imsa uyamihaya, na kukwa hao minatikatu Jafar, mbaba Saadi Mohamed Suef, Baba Saadi, Mohamed Suef, Tuna Said, Mohamed Salim, Nekum Shahaye, Nambafumu Ibrahim, Nambafumu na Ibrahim Abdu. Beja Nekum Shahaye, Hayati Mushi, Ishata Said, Abdu Swali, Saadi Said Abdu, Sonia Said, Nadia Said, Nakibu Nekum Shahaye, Imapesa ya Tila Ukiesi, Wakatirabi. Wacha huu, itzawa. Wajau itzawa le chibolinu ediski no irewa ni Sadia Said, Sonia Said na Nadia Said walitamani Mohamed Suef, Said Mar, Mistoi Pasoi, Amina Msa, Wajundo yo Paris. Mama ya Sinis, Fatumiara Jal Paris, Vatsina Diwasa, Totoa Umun Masei, Habir ya Sayo. Papa Nalom, Membaju, apa nama membaju? Hais niya pekos. Hatsahal ejimu linu ya tamaniye bana harusi, na bidu harusi, na Jusuf Madlam, na Kele Ali, nele tebo la tukuza eshu linu, habie ya 7000 francs. Mana satu maruda hamadi, wah maruda maruda hamadi atsahal jibo nabira yari tamani didi na bana harusi luar waktu kuzeshulino habia 7000 fr. Mimi hadiani sirengere bernama chesra jifar kamili nitamani mbaya hamu Hassan Ali Jihadi nengumsha haya sanatse Muhammad nono watukuze shulinu batzinodua za wanama ikambo nipo nuhula watukuze barnama jia esra jifar. Ayo njimu mpano tuma wakaya mizu wala waka ina hana kani maskula tuma mtazaya minambaye hakaharu ulu wa mjumba hamu mshikamu ikawa hazawana nani. Maestro sikaya mbuta mfumuzatu kanambia ukaya juma wesha mzima wena juma banusu wanabili shabudati mzima kutatezi mzima kudo juma hamara kudo juma hamara itafawati ya kanababa umana hamari mdari usanabili shabudati mzima mbezi mzima bahana mba ukaya ikanga minamu si wano juma kudo dahoni ikatsu mbiwa minambaye nga mwanzumizi jimbo tsalini ikatsifu nga mwanzumizi jimbo hini. Basi hamba na mbiye juma na nyoba na usi na tuma ukaya. Aminamba ya hamba eka mwode leino mwanzo. Leino mwanzo kwa wawode, mwoya kale lotu maguli huyo juma lebe ya raita hiyo. Ani, ya mwge na mzade, mwkale lomuli huyo lebe ya raita hiyo. Unu hili muna hatu, mshiraji, jimasi hili mzima sinaye, karjaparo kura na sinaye. Harumo wanwenyeshe na shumu. Jumu ya kwenye nubwe kwa kasi japano kwa nani mbu lekati nae. Bikanda problemu na pesa, bikanda rohe ibangolimu, enuda kwa tuwa menu fulani ya triplu. Bada mbuto wa vese kini fran, atuwa sasa kezi mili fran. Habese ese kati mili, yofidia ya hezi nilazi ya sinati. Basi, sisila jefahari mwati za hidaya, wikawa kwa mparoe manama gabara, aji ambe ahonduha. Mekifutari gabara. Oh,
Sharif, Madame Hassan Mishan, Sahara, le Jimura Biralila, Yatamani, Oumaha, Hewatsipia, Wanshio, Hojini Paris, Hassan Mishami, Navijay Hassan, Hatsinawiwa, Zafari Mishami, Bibina Wanharusi, Habiria Ver, Oi Fayad Nasir, Manawa, Winati Abu Jafar. Atsahale jibolini ya litamaniye Sandia Said, Ujihundu Van Komor, na Nadia Said, Noana nya hawa. Hao, vatsinaliwa sabibina wanharusi, habie ya Gimil. Uwoyi Riyama Ahmada Mbamauma, Kukuwa City, Bumuni. Yatamaniye bibina wanharusi, Hafiwa Ishaka, Ahmada Said, habie ya Sekiru. Madame Salata Said, Madame Salata Sandi Mwana, Mwana Mshuabana Harusi, Mwamjini Haaya. Hatsahane Jibolinu ya litamani ya Bibina Mwana Harusi, Nano Wana Shuabana Harusi, Ye Mwana Mahae Ajiri Said Haaya, Uwana Hae Ramatu Ea Hanawi, Mlinge Haaya Matsinawliwasa, Wanuatukusa, E Hafla Inu, Habie ya 5,000 francs, Harmo ya Envelopi. Oui, watch out. Mohamed Hassan, Papa Machi. Papa Machi, Harege, Bechimolino, Yalitamani, Sukiwaye, Mohamed Sabir, Rifati Hamidou, Vatsinaudiwa, Zaye, Fiancé Wahao, Sandia Said Abdou, Ujimuru Harma, Ziakomor, Habie à 5,000 francs. Mama Jawad, Watsinodi Waza, Uwanahane, Jawadi, Jawida, Jayad, Nemapisa Sanwa. The Jibu, you took a job on our question. When the Jericho is of a castle, I live with the Catalan set, Silva Sepe, Nabotsumi Le jibo njo kwa mchama nukwasi masikini ya nsiimu mkawo Iwiri harmo wakati kawo harmo waka ula wama anga wajawe na lamu Hawkaya komoro deezi huyo che harmo dunia ya kansi ya amani huyo che Mrujo ulalo ndani hae haba mafu bao kasina mushiki Mrujo ulalo ndani hae hakaka baya kasina taraduni Ea basa ngoto kadena ngoto kufuli Tabu si jibo solala ujama makati Nisi mambe ya wawo ulego diso Ushawashi amani Lakini amani mwana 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 soma Kamparo mwana mwana sodi Sofei na jera mbiye mahoza Mahoza wa zimana mwana mwana sofei
atakwenda sana. Hata kama ni kama ni mimi na bwana harusi. Mwendeleo ndola njema wanawaji unono mparano na mshigano wa boka tukua za imananya. Kau isi mwibazi wa hatuwa shikofu kwa fari hindi shana bani ya bima kwa yanga. Kasukua za imananya ahamana sitabuda isi mamao ajida soha. Imana ajida soha kuhumra. Amba kasukua za wajahu, direktor wa hae, wa humra hazena, Muhammad Sidabu, ujule si mamao mbukani. Kau uhamra hatuwa shia nge. Wabu, haukasaki huu katuliwaza shofera alino homa isi wa mauzo wa mana na mafisa tani lakshi marahami tokosho marahami, alijimutu koja mana wa kwezi imichu mwekawa isi na jukumahari walisaka na mwane heze taamu zeshi wa hanu Masiba ni mwote mtsaho Shimeji wangu mbabaha wangu Muhammad Suf ya lafu jilima wani Hapata hanumshe ya minke Wana hanusimbeo kwiko Au tumaha mbaka mbamu Hata aga hata aga hapa tumaiga kwa nyawo Kambambe hindi siku mwono Ajapara swafe hii Na Ajapara swafe hii Para Ushami Muhammad, hawakasa para sila. Amada rende, raunde doktor Mbaise Abdala, bawa doktor, ujo shitarone se ana mawe mamahari kao, na joku na mbunusheri nike mido. Na abo, ika doktor, kajashina rarazi, abo hapa wala wala ayo, wazona suona kuzona to. Ulo para doktori, ula Ushami na sofei, doktor Abamifu na vamana, Shami doktor, Kafara Muhammad Sayyid Ahmad Hasumani. Kama mbia za habari zile ukaya Rita alitoma mbuna ya mzawiani. Wahele mzawia Muhammad ya mbama habasha. Hina shumunga shuhano mfungioni. Na mwini la wengi. Mwapare Kasima Mdala. Mwende hadithi. Wendo wambi ya Kasima Mdala Mdala Hazizi. Shai matomche ni mwema hanu. Mahele Muhammad Sayyid Ahmad Hasumani na mshami kaya. Gama zumbunchi wa sifani ni. Hansa na mshuwe. Ikamuha roha kundu ya hambi ya jambi za hamba. Atina tukuzo haa. Bafarini we alimapere manga. Jiru wabeza hamba. Hama zumbunchi wa sifani sana. Mdumshe bubu. Mfumato. Mfumashishio. Utsinamiho na utsinamini. Kasimwanda na mina. Gawena ya hamba. Aparona Muhammad Sayyid Ahmad haumakayarola mdumshenye. Bahii ya mdumsha tsahawo ni mdumsha tsinamato. Tsoka mfumato, mtijona bahindu ni katika ubigo ya mwonesa. Mdumsha fumashishio, tijosha mdumsha mnogo na hula ni katika ubigo ya mwambia. Mdumsha mungu, utijohamba ni katika ubigo ya mwambia. Mdumsha tsinamihono ni mdumsha weka wala, atijorumo nane gena bigo kajamika. Mdumshe tina miyumi mdumshe kao Katuanza ndi haruma sipo sedi na huna na ulapi kwa mbata ndi Ani kutofanya shakuzo kibyo ya jomani Kasile jimbo indoko mjama na wana hakwezi Lihulwa Aswafe hini na wana mshamu na mkera kibarani kiki Lihulwa ni mzaze wa bibi harusi Yani tamanie wana harusi Na wamazomana uwa hanu wa harusa wana harusi Gamparo gabasi Ajiyama miyokaya mbaba mnesi. Jumwa, mbaba mnesi, wadahagaya, wadahisi. Kapala.